Your Excellency, karibu. Karibu, hii mradi, najua kwamba umeusukuma. Nilipoingia kwa ofisi, nilikuja nikaketi na wewe. Ukaniambia unaenda Ethiopia kwa badea. Kwa chef kwamba hawa watu wamepeana pesa. Nataka nishukuru kwamba, finally, umehakikisha pesa imekuja, na huu mungwana yetu deuri, deuri umepewa. Hapo unapoangalia hapa Your Excellency ni the speaker's residence, na hapa tunajenga pia headquarters. Deuri, we have 18 months. Kwa sababu is 500 million, na hii is 18 months. Naomba, huyu deuri Your Excellency, wewe peke yake ndio utasukuma yeye. Nitasukuma yeye mbaya sana. Kwa hivyo ni ukibizana. Your Excellency, we want to thank you kwa sababu umekuja, lakini watu wetu hapa. Kansa Kisii, nataka nikwambie, nikiuliza wabunge wako hapa, yale matanga ambayo yanafanyika, tuweke tu siku mbili, siku ya Alhamisi na Ijumaa. At least in every ward, there is 5 funerals. If you calculate times 45, is 200 and what? 10. 200 and something. Times 2. Kwa mwezi. Kwa hivyo ni 400. Karibu watu 1,000. Chini, 500 wanakufa. We must think about it. Hapa tuko na madaktari wazuri. Hii keti ya reche miamuke ilikuwa imelala. We can assure you, Excellence. Tunataka kufanya pamoja kazi. Mwisho, mnajua juzi, nimepewa kiti cha deputy party leader. Simba! Kwa chama inaitwa nini? ODM. Excellence, nataka tushukuru kwa sababu umehakisha kwamba umekuja katika ODM, umechukua watu ambao wanafanya pamoja na wewe kazi. Na mimi nataka I want to assure you, kama deputy party leader, we'll continue supporting you. Thank you. Ndiposa, inji isizame wakati sisi tuko kama viongozi. Now, I want to plead with leaders who are here. Tuweke tofauti yetu kando kidogo. Tufanye kazi na mheshimiwa rais kwa kipindi ambacho kimebaki, tuhakikishe kwamba maendeleo yamekuja kwa wananchi. Mko tayari? Mko tayari? Kwa hivyo wewe tuachie hii eneo, tupange hii maneno. Mheshimiwa Deputy President, unakaribishwa. Unakaribishwa, usiogope. Mimi kama pamoja na mheshimiwa rais, lakini mkikoroga yeye pande ile nyingine, sisi kama ODM tuko tayari kutembea na yeye. Asante sana.